Why? Bebe ya Samido uria wito kwa gaseli wanya munia tudurite gisa jamakine ne muno kuria Mbunge. Agato mako nyitane na kugie betika wali mwari kie jimuti. Kio gugwa doga mano dogo dogo gizaga dago digidigi na gahiha. Na kuogoko neda ini kukaka na Mwaki munene. Ohandu aike ilio bodhe siya mia lione adu. Dhuta wake kuoneka na maguru mazeri musama nyuine wa ugitiri wa fururi. Uria urare wa afisine ya Professor Ifurahemu. Kidhule wa kendike uria newe. Minister wa ugiteri wa theine kuria Harambee House Annex arekereria bisa isio andu marokire metha itena matharaita mabothi Mwaki Mwaki marabia komuikiria makimuria kai ekanire atia na iratu kana hihi ni atumire uthoni na shoes we apo kwa viatu nimewakilishwa alafu viatu ziko Karen viatu napelekanga wapi Karen, my dear, wapi viatu, aki ukipata chance kidogo tu ya starehe, unajipa mama. Lazima ungetoa tu viatu. Anyway, great thing you have. Aki, I love this girl. Ziko wapi viatu? We, Mahesh, siye kwa iratu. Aki viatu zilikosea wapi. Handbag haina flat shoes ama ni supply. Na kia oyu arayugati amazing. Lakini sasa madams, umeamua viatu huvai ama you are getting ready to take off just in case things get out of hand. Reu na kia oyu newe ora dhokiri ohohora hala arayugiri aterere. Last slide. Be slow on our son Kithure Kindiki. He is our only senior member in this government. Itondo na kekare ni alagi karete ohaha kuligania na Professor Kithure Minister. We! Ngeri fotera sase niya musenene kwa kumahadhini wa YouTube. Jekoria na getiotike wa usubscribe, share na ukomenikeda wa video. Ino na dukarigani ni wa nugo trumiri la dhini wa TikTok na Facebook. Musenene kwa niye. Jita musenene kiwika tu.